YouTube inalipa. Hata wewe unajua kwamba ni mtandao wa kijamii ambao unawalipa watu wengi na inalipa vizuri sana. Namna inavyolipa ni mtandao ambao masharti yake yako juu sana. Mpaka wa YouTube wakulipe wewe, cha kwanza uwe umesota sana na pia umetengeneza video na uwe na wafuasi wengi sana. Cha kwanza uwe na wafuasi zaidi ya 1000. Cha pili uwe na followers zaidi ya 4000. Wafuasi wanaoangalia video yako wawe 4000. Cha tatu, short video, zile video fupi ziwe katika mfumo wa public 74. Inamaanisha kwamba katika video zako zote za public ambazo umeziupload katika 74 ziwe zimeonwa au zimeangaliwa zaidi ya milioni 10. Hapo YouTube watakufungulia ili uweze kupokea payment kila mwezi. Ukiwa na subscribers 1000, ukiwa na watch per times viewers 4000 na hao short video milioni 3, YouTube watakulipa. Lakini kama ukizingatia vigezo na masharti haya, wewe utakuwa mmoja wa kulipwa na utakuwa ni mmoja wa video zako kutrendi. Cha kwanza YouTube watakulipa, kwanza atakuwa na matangazo yao ya AdSense. Cha pili watakulipa kutokana na wale wafuasi watakaoangalia video yako, na cha tatu watakulipa kwa ajili ya promotion ambao ki-advertisement video yako YouTube wanakulipa. Lakini YouTube hawalipi watu hawa wenye followers 500 wala watch per time 1000. Hata kama una watch per time 1000 lakini una subscribers 500, YouTube hawakulipi. Cha kwanza zingatia masharti haya: watch per times 4000, YouTube subscribers 1000, na public video ambazo video fupi zile ni 74 ambazo kila moja zisifike zaidi ya milioni 10 ya kuonwa. Lakini kama una subscribers 1000 alafu na watch per time 4000 alafu huku hauna 10M, YouTube hakupi hela. Kwa hiyo ni masharti ambayo wameweka YouTube. Zamani ilikuwa ni watch per times pamoja na subscribers, lakini sasa hivi wameongeza kitu hichi, public video, ambao video fupi ambazo zizionwe zaidi ya milioni 10. Sheria ambayo wameweka YouTube, ambayo masharti ili uweze kupokea fedha kwa kila mwezi, na wanakulipa kwa kila mwezi.